Shalom marafiki zetu, hapa mbele yenu ni team ya Zablon Singers. Tuko hapa kwa jambo moja tu, maikwebu. Katika kuelekea, kama tulivyo waidi, tunatoa albamu, Sasa albamu tutaitoa mwezi wa tatu mwanzoni. Ila sasa kwenye kuanza sasa, tutaanza na wimbo mmoja ambao tutautoa ni Jumatano ya tarehe 25 ya mwezi huu wa kwanza, si ndio? Inamaanisha Jumatano ijayo. Jumatano ya wiki ijayo ya tarehe 25, si ndio dada Viki? Kabisa. Au una la kusema? Ninapowapenda mashabiki zangu, mimi binafsi nawapenda sana. Kwa hiyo Jumatano kama mkao wa kula. Na hii ni kuelekea, ni katika kuelekea kufanya launching ya albamu yetu inayoitwa Niko Sawa. Kwa hivyo tutaanza na wimbo wa kwanza ulioko ndani ya albamu. Tutaonyesha kuelekea hiyo mwezi wa tatu kwenye hiyo launching. Si ndio Jafet? Yes. Taarifa tu ni kwamba